ne bunge yesenet ni go yakorege karo kia ya ase ya murikira uko rubekana uko kwa berego kweneki wa ase chiki sato bono ime yense ya Kenya aba senetabu ni go baganirie uko wose uko uko keigwa kwa ba waziri kurwa merongebere na oyo mogoika 14 na kwameria comment kwa ngere yabo emeremo be serikali ase boigo babolia serikali egotegerera amaganio yabasai Jose James. Mr. Speaker, it needs an overhaul. I am afraid that not the usual glue and gum that we put into areas that are leaking will solve this time. It's completely broken. If it's a pipeline, Mr. Speaker, it is time to decommission and set up a new pipeline. Ile watu wanasema kwamba ati mishahara inaongezwa. Bwana Speaker, mimi nasema kwamba sitaki mshahara wangu uongezwe. Ulikuwa sisi tupewe kama wabunge wa Senate, na najua ndugu zangu maseneta wako hapa, tuna shida za pesa ndio, lakini nina hakika watakubaliana na mimi ya kwamba si wakati mzuri sasa sisi kuongezwa mishahara. Haifai, hatuitaki.